Selina, kutoka ile mara ya kwanza nilipokuona, nilijua na kupenda. Na itabidi sahi uchague kati ya mimi na Nelson. Ni nani unataka? Selina, ninakupenda. Nakupenda Selina. Selina. Selina wewe si wangu. Na mimi si wako. Hakuna jinsi tutakuwa pamoja. Selina. Selina. Biko. Biko. Biko usijue. Nelson nakupenda. Nakupenda Nelson. Biko. Nelson. Nelson. Biko.